Bingwa Gladys Cherono ambaye mnamo siku ya Jumapili alihifadhi ushindi wa mbio za marathon huko Berlin kwa kutumia saa 2 dakika 14 na sekunde 11 alipokelewa kwa shangwe mjini Eldoret. Hebu tutazame shamra shamra hizo zilizofanyika. I'm happy to be a winner of Berlin Marathon, and my preparation was so good. I trained very well, and I knew that I will go and break the course record. Preparation ilikuwa mzuri for the last 3 months. Ngawacha mazoezi, unajua mazoezi lazima ikuwe ngumu kidogo. So, but unajua yeye kwanza alikuwa na shida ya injury for the last 2 years, but juicy hakupata shida yote na akajitayarisha mzuri mpaka wakati tulienda Berlin.